Hey ladies and gentlemen, mambo vipi? Natumai kwa mko poa na mko fresh. Niweze kukaribisha tu kwenye HTV online kwa mara nyingine. They call me King the Bamix, wa kweli kama kawa kama dawa. It's been long time. Sisi tuna maisha, inabidi mtu kujichanganya huko na kule kwa sababu kama kuweka mambo yote kwa sawa. So kwa siku leo tutakwenda kutazama jinsi gani ya kuweza kufix tatizo kutokuwa na camera raw filter kwenye Photoshop yako, na pia utakwenda kufix tatizo ambalo unaweza kuwa uko nalo ama ushakuwa nalo ukitaka kufungua picture yako na kuandikia could not complete your request because it is not the right kind of document. So tutakwenda kwa pamoja hapa kwenye HTV online. Kama wewe bado ndo mara ya kwanza kabisa kuweza kutazama video zetu, na naweza kuomba tuweze ku like, subscribe ili kuweza kuwa wa kwanza kabisa kupata notification ambayo inaweza kwenda kujia kila mara tu ambapo tutakuwa tukiupload video kwenye channel yetu hii. So bila kuongea sana, tutakwenda kwenye document ambapo kuna program ambayo inaitwa Adobe ni plugins by the way, inaitwa Adobe camera raw 15 vision. So kwa wale ambao atakuwa anaitaka, nitakwenda nitaweza kutia hapo kwenye description. Unaweza ka download kabisa for free na unaweza ka install, na tukaenda kwa sambamba kabisa kwenye process hii ya kuweza kuinstall camera raw filter kwenye Adobe yako. So uta double click, alafu baada ya hapo kupapa hapo utafanya yes, accept, then uta click next, install. Utasubiria process iweze kukamilisha. Kwa kusubiria iweze kukamilisha, labda kwako unaweza kachelewa kidogo kwa sababu kompyuta ambayo tunatumia sisi ni kubwa kidogo ni kubwa kidogo, kwa hiyo nakuwa na kale ka haraka kidogo kuliko labda kompyuta yako. So baada ya kuwa umemaliza, utakwenda ku close Adobe yako, alafu utakwenda kufungua YouTube hapo kwenye menu. Tutatumia Adobe CC 2023. So so tutafungua picha tuone kwamba kweli imeweza kufix tatizo letu ambalo tulikuwa tuko nalo. Naona boom, na hiyo hapo imefungua kweli na kuandikia welcome to camera raw 15.0. So hapo kabisa utakuwa uko ready to go. Unaweza fix mambo ambayo unataka, ama ukakwenda moja kwa moja kwenye open, na kwa umeshafungua na tuone kabisa kama camera raw filter hii hapa. Unaweza kaendelea kuenjoy na kuweza kudownload. Nikwambie tu kwamba kwenye description hapo ipo program ya camera raw filter, unaweza kudownload kabisa kwa bure. Na by the way, kama utakuwa umependa video hii, usisahau tu like, comment pia na kuachia kusubscribe ili kuweza kuwa kwanza kabisa kuweza kupata notification pindi tu ambapo tutakuwa tume-upload video mpya. Thank you, see you next time. Love you.